Mambo vipi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Naitwa Kezia, kama ni mgeni kwenye channel karibu sana. Leo nitakuwa napika maandazi ya maziwa. So kitu nitakachotumia kama unavyoona. So tutaji iriki, tutaji sukari, tutaji maziwa, pia unga, kama kawaida unga lazima, na amira. Tutahitaji amira hefe kwa Kigerman. So utaanza hapo kuweka unga kwanza kama kawaida kwenye chombo ambacho unaweza kukandia wewe. Then utaweka sukari ya kutosha unavyopenda wewe, yani kiasi unachopenda wewe. Then utaweka iriki, usiweke iriki ambazo hazijapondwa. Unatakiwa kuweka iriki ambazo zimepondwa au zimesagwa vizuri. Perfect. Changanya iriki na unga na sukari kama ulivyoweka. Mimi nilisahau kuweka amira. So normally huwa naweka. Sorry, mtoto wangu yuko na mimi hapa kati na record. Normally huaga nilikuwa nasema normally huaga kwenye hii part huwa naweka nini wanaita? Naika amira kabla ya kuweka maziwa. So nilisahau nikaweka maziwa kabla ya kuweka amira. Siku zote kiwaga kamera iko on lazima nikosee kufanya kitu. Sijui kwa sababu gani, but anyways. Kama ulivyoona kwenye video ambayo nilikuwa na mkata nywele mume wangu Anyway, so kwenye kuchanganya amira huaga ninaweka labda maji, kama tutumia maji kwenye kukanda naweka maji, then naweka amira, naweka maji ya uvuguvugu, naweka amira, then naacha ikae kwa kama dakika moja. Yani nikiona imeumuka na nili amira, then tunachanganya kwenye nini? Kwenye huo mchanganyiko. So nitaendelea tu kukanda kwa hapo. Nikiona nimeridhika, mkanda umekuwa soft kabisa, hamna madonge ndani, then nitaacha. Nikishaacha nitakuja nitafunika na kifuniko na mfuniko, ama kama una foil unaweza kufunika na foil, then nitaweka kwenye oven. Sitaweka heat kwenye oven, nitawasha tu taa, sababu taa inaita kajoto fulani ambalo sio ya kuunguza. So nitawasha taa kwenye oven, then nikiona mkando umeumuka, then mara nyingi unaweza kawa labda lisali moja ukapita, inategemea na jinsi ulivyoweka amira yako wewe. So hapo imeshaumuka tayari, nakata baada ya kuwa imeumuka. Watu wengine waga wanafanya vingine, lakini mimi ndo njia ambayo naipenda, iko rahisi sana, iko faster, ndio maana natumia njia na sio njia zingine unazozijua wewe labda, ama kama haujui then ndio njia ninayotumia mimi. Then natoa hivyo kwenye hiyo bakuli, naika kwenye, mara nyingi hata uwaga siweki kama kwa mviringo hivyo. Mara nyingi uwaga tu nikitoa hivyo naiweka flat, naanza kuisukuma. Sema for the sake of the video ndio nimeweka hiyo kama iwe round. So nafanya hivyo, then nitasukuma. Kwenye usisukume ikawa flat kabisa kama chapati. Ndio kusukuma iwe na kidogo nene, hiyo msukumo wako hapo unavyoonyesha. Then nitakata kwa vipisi.
nitaweka nini hizo maandazi, yatakaangika na yatakapo tayari. So yani ile andazi moja liko bishi kugeuka, yani naligeuza nikatumia hata vidole kugeuza ligeuki. So guys, maandazi nimepika yote kuonesha ndani. Kama unavyoona maandazi yametokea vizuri, yameivika hadi ndani. Yani namshukuru Mungu kwa kunipa hii ufahamu wa kupika maandazi, maana anyways maandazi yametokea hivyo matamu kichizi yani. Kama umependa hii video, tafadhali usiondoke bila kunipa like na comment, na niulize swali kama una swali lolote, na usisahau kwenda kuangalia video zangu za hapo awali. Nitaona kwenye video nyingine. Bye, asante.